niko na 93 max lakini kabisa magoa peleke shule yenye iko juu kama Alliance na niweze kuendeleza masomo yangu huko niende university na mimi in future nataka nikuwe ni surgeon ndio niweze kusaidia watu ambao wako na mashida mbali. If you investigate this very well. Asante sana na niko na furaha kabisa. 2 hours later. A few moments later. Lazima tuomboleze na tusikitike na ndugu yetu bana. Wewe unataka nikupata hiyo 93 huko. Lazima tuomboleze. Baba yako sawa? Si ndio hapo sawa. Kila kitu shika tu ni shika. Ah, cha Mungu ni sasa hapa. Cha Mungu mwide ni. Usijali, usijali. Watu wa Alliance watakuona kwa TV. Nini tena bana? Usijali. Spotee unafika Alliance. Usijali. Hata kama ya zinaenda Alliance. Na hiyo shafika bana kama kwa vile ya osha. Aka kama juu ya kilio yenye tumemwona. Hata nimeujia huko. Eh, kilio yenye tumeenda kuchapa hapa. Lazima your friend imeniliwa. Yeye nimeuniliwa. Kilio tunaenda kuchapa hapa ni kama maji. Okay. Bona nyani nimeniliwa huko nimefurahi ni hata kama maji. Hata kama maji ni ukikauka ko unatakunywa unapiga sip. Hata kunywa. Ongezea Tony, ongezea Tony. Wewe ndio nimeniliwa huko kwa sababu unapakulia. Yeye ni mstrago number 1. Unajua hapa. Chopi. Wewe ndani number 1 uko. Hey, wewe. Saba tu fikisha 100. Saba tu. Tony. Wewe ndani mtu anaweza karibia 100 hivi. Yenyewe. Wewe ni karibia 100 hivi. Sikuku karibia hivi. Kama sifike hivi. Aka nikapanguza machozi. Ni 350 lakini sisi karibia panguza hivi machozi. Aka tukilia sana. Machozi sasa ya nini? Tunaomboleza na kusukutika. Hapa itabidi. Wacha tu tutapanguzia nguo. Tony 93. Tony. 93 Tony. Tony 93.
Wewe ni wale wenye mwalimu akifunza. Mwalimu akifunza mlikuwa mnaangalia hapa na wale. Mwalimu anafunza ma. Alikuwa anatandika kitambaa wasichana kutoka chini. Mwalimu anafunza ma. Wewe unatandika kitambaa kwa sex pia. 93. Nimeenda shule miaka 8. Mwezi furahi hata nimepita nyinyi. Tumefurahi. Endo itishe, endo itishe balance ya fi. Hawezi lipa fi miaka 8 alafu pate nini? Wewe ulikuwa na ngapi? Ah, hiyo ya ni mwaka yako wewe. Mwaka yako achana na sisi. Mimi nimepita wewe ulikuwa namba 1 kwa shule yako kama mimi. Tony. Si kwa namba 1. Niko na furaha. Mimi nimepita bana. Ni kawaida, ni life, ni normal, ni normal kwa wewe. Ni normal. Normal. Tony. 93 tu. Oh, mimi mmoja na hata mimi dole ujiwa. Yenye hiyo. Mimi ujiwa. Lakini wase, lakini unajua kitu eh? Hii kitu nakwangi imepangwa. Unaona? Yaani lazima kukuwe na representatives wa max zote. Lazima kukuwe na wa 400 kwa kijiji. Kukuwe na wa 300. Kukuwe na wa 200. Mbona mnachekea mimi? Nyi mlia ujiwa hata na wanahabari nyinyi. Huyu. Kwa kihojiwa, at least tujue shida iko wapi. Kwa subject 5 unapata 93. Mimi nilijua na wanahabari wale ujiwa wangu wao. Kwani kwa position hata uliandika nini? Nyimu ile ujiwa wangu nyinyi. Nyimu yoyoyo. Nyimu unaanisha nini na wewe? Huko. Yule iko na 93 vile ni kirefu. Ama mlelukia usi. Ikimengia class kukakua na ajiza kiwa kishiona maswali. Ilikuwa nanda lakini sijaifika na 93. 93 subject 5. Sasa ilikuwa na 5-5 kila zami. Kobole zena. Hati ujua na kobole za degano wezipata na 93. Na kuna composition na hiyo. Kwani anaandika nini? Wacha hata kuna siari. Ah, anaandika Bethlehem. Ndio.